anaweza kafanya maisha ni mwako. Wanadamu wakabaki wanashanga. Haleluya kwa dini na madhehebu yote jijini Tanga. Hii hujawahi kusikia. Mtumishi wa Mungu anayetabiria taifa na mambo ya watu kwa namna ya kushangaza. Sasa yupo jijini Tanga. Yes, raka papa papa ribo. Toka katika kifungo kila aina ya mapepo. Ndio, ni nabii wa ishara anayefumbua mambo yaliyofichika na kuonyesha njia ya wengi kufanikiwa. Kwa nguvu ya roho ya kinabii ameponya wengi. Kita nilisumbuliwa sana na tatizo na kuchanganyikiwa kwa akili. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo. Siku ile ile nilipofanyiwa maombi nilitapika sana mahali hapa vitu visivyoelewa. Tangu wakati ule na siku ile mpaka leo haikuweza kunirudia tena na mpaka sasa hivi ni mzima na naendelea na shughuli. Tua chini kwa neno la kinabii. Ninaingia sasa kwenye mlango wa baraka. Watu wanamiminika kwa nabii wa ishara katika ukumbi wa lango la baraka Mwakizaro. Jumapili ni kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 mchana. Jinsi ya kufika: panda gari la Magomeni, teremka kona ya mboga, uliza ukumbi wa maombezi wa lango la baraka Mwakizaro. Kwa taarifa zaidi tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook na YouTube kwa account ya nabii wa ishara, au piga simu nambari 0715645150. Kwa nabii wa ishara, lango la baraka ni mwisho wa matatizo. Wanashangaa, wanashangaa, wakati wa kuinuliwa kwako.